naye gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati aweze kutujengea taswira. Msako huu unakuja wakati ambapo hapo jana uliweza kusema ulipokuwa unahudhuria hafla ya misa kule maeneo ya Bomachoge, ukizungumzia kwamba kuna ulipata ujasusi kwamba kuna watu ambao maafisa usalama wangefanya msako kwako na hata katika ofisi zako. Hali ikoje na mbona leo tumewaona hapa? Kwanza nataka niseme kwamba ni masikitiko makubwa sana. Masikitiko makubwa kwa sababu mimi asubuhi nimeambiwa kwamba gavana usiende kwa ofisi. Gavana usiende kwa ofisi, askari wa GSU wamewekwa. Na wao kwa wamewekwa tu kwamba walikuwa wamelinda kila mlango ya stadium. Lakini mimi kama kiongozi, mimi ndio gavana wa jimbo hili. Hakuna makosa yote. Na hata kama ni uchunguzi, uchunguzi unafanyika na DCI ama ESCC kivyo vyote vile. Kwa hivyo ningetarajia nione watu wa ESCC ama mtu yoyote. Habari nilizozipata jana ni kwamba watu hawa walikuwa wanataka kwenda kotini wapate order za kuja kwangu nyumbani kufanya msako, na msako ambao mimi sijui ni wa nini. Lakini niliamua kwamba nije niangalie kama ofisi yangu imefungwa. Kwa hivyo nilipoingia nilipata askari wamepangwa kutoka kule mwisho mpaka huku. Nikiangalia kule chini pa kuingilia, askari wako na bunduki. Na wote kila mtu amewaona. Nilishuka kwa gari kuwasalimia, kule kuwasalimia, nikauliza mkubwa wenu yuko wapi, ni kwa nini mko hapa? Hawakunielezea mpaka mkubwa wao alipokuja. Nilipoongea na wao nauliza wanafanya nini hapa katika stadium, wananiambia hapana, sisi tulikuwa tunapumzika. Nauliza mtazaji pumzika na mlikuwa mmetake positions kwa kila mlango wa ofisi yangu, kwa sababu unajua hapa ni pakubwa. Mwishowe tumekubaliana kwamba nimesikia kwamba walikuwa wanangojea orders kutoka kule kotini. Imagine walikuwa na uhakika kwamba watapata orders ya kuja kwa ofisi zangu pile vile vile kule nyumbani. Na niliwauliza jana, tafadhali kama mtapata order ya kuja kwangu mche mchana, kwa sababu mimi ninaishi kule kijijini, msije kuua watu wangu. Ile rumor ambayo mbia naipata ni kwamba watu wako na machungu, yani they want to revenge. Nashindwa, mna revenge nini? Kura ziliisha, ndugu zangu. Ni nani hako na kitu moyoni? Hili ambayo nimelifanya mbaya, si DCI wapo, ESCC ipo. Kwa nini mtumie jeshi kuja kwa ofisi zangu? Kwa hivyo mimi nadhania ile, mimi vile ninavyofikiria, walikuwa nadhania kwamba wakija watu wataanza fujo. Ndiposa watu wakianza fujo, watu wapigwe risasi. Hiyo ndio nia yao, kwa sababu askari wamekuwa ni wengi. Hapo juzi tuliona, hivi majuzi tuliona msako ulifanyika katika moja wapo ya ofisi za wanabodaboda kaunti ya Kisii, ikafungwa. Tuliona maafisa wa DCI kule, kamanda wa polisi kaunti ya Kisii. Je, labda umeweza kufahamu nini kilisababisha maafisa kuvamia eneo hile? Juzi mlikuwa hapa wakati tu ambapo tulikuwa tuna launch sako ya wanabodaboda hapa. Baada ya sisi kumaliza, wale vijana walikuwa na zile reflectors, walikuwa najitambulisha nazo. Nasikia baadaye siku ya ifuatayo waliweta Rece squad na askari kitengo cha polisi hapa na county commander, ambaye imesemekana vizuri yeye ako na instruction kuhakikisha kwamba Simba asongi mahali popote. Nauliza sababu ya nyinyi hawa vijana. Mheshimiwa Ruto alipokuwa na kampeni alikuwa anasema vijana wa bodaboda ni wake, kina mama mboga. Kama tumeleta vijana pamoja, vijana 6,000 wa hapa, na watu wapee pesa wafanye biashara, ni nini nyingine tutaweza fanya nzuri kuliko hiyo? Lile lipo, nataka mimi nijue ni nani, nia yake ni gani, ambaye ametoa askari wa JSU mahali walikuwa kule Kisumu kuwaleta mpaka hapa. Rece squad ambayo inatembea hapa, wanataka kuua nani? Ni kwa nini maafisa wengine wasifanye kazi? Wale wakora ambao wameua vijana hapa waliokamatwa, wale askari wote wamewakamata, wamepiwa transfer. Kwani ni nini kinaendelea hapa katika Kisii ambacho watu hawezi elezewa? Tunahitaji, kwa sababu polisi, nasikia komanda unataka kutoroka
lazima uwajibike. Wewe ndio umewambia hawa askari wakuja hapa, uwajibike, utuambie sababu gani. Hapa si uwanja wa kukuja askari kukaa. Na kama ningekuja niwapate wamekaa mahali pamoja wote, ingekuwa vizuri. Lakini wame take position kama wako vitani.